Sasa mumesikia ati ile kazi wanatembeza hapa wakisema. Eti wanasema ya kwamba ati wako na kitu inaitwa deep state. Sijui wako kwa kitu inaitwa system. Ati ndio watatumia kushinda uchaguzi. Mimi mnanielewa? Mimi nikisimama hapa, si mimi ndio naibu wa rais wa Kenya? Si walishindwa kuniondoa? Eh? Mimi nataka niwaulize. Mkiniona hivi, mimi nakaa mtu ya kuibiwa kura mimi? Yaani tuambiane tu kweli. Yaani mimi nakaa mtu ya kuibiwa kura? Hiyo ni ndoto ya mchana bwana. Hiyo haiwezekani. Hiyo is not possible. Tunaelewana? Kwani kuna system ambayo mimi kama naibu wa rais sijui? Ama kuna deep state yenye mimi sijui? Hiyo ni ndoto ya mchana. Tunaelewana bana? Kwa hivyo hawa watu hakuna kitu watafanya. There is nothing they will do. Si tulishindana pale Msambweni na ndugu yangu Mburi ya hapa? Si tulishinda pale Msambweni wakiwa na system na deep state? Si tulienda kule Juja? Si tuliwashinda? Si tulienda Kiamba? Si tuliwashinda? Walifanya chochote? Sasa hii tutawashinda asubuhi na mapema, na hakuna kitu watafanya. They will do nothing. Mnanielewa?